Sambamba na hilo, narudia kutoa rai kwa mahakama kushughulikia swala la ucheleweshaji wa kesi, ambao pamoja na kutoa rai napongeza pia kwa sababu mfumo wa tehama unaotumika unampa jaji kiongozi kujua kesi gani imekaa kwa muda gani haijasikilizwa, naye haraka kumuuliza jaji aliyopewa kesi kwa nini hiyo kesi haijasikilizwa. Kwa hiyo hii itashtua mahakama, lakini pia itashitua wale wengine wanaowachelewesha, wapelelezi, mawakili, polisi na magereza, na wenyewe watapata msukumo kwamba kuna kesi tunaichelewesha, lazima tuwajibike ili sikike na haki ipatikane. Mkiamua, inawezekana kufanyika hivyo. Niwasihi sana mlipe kipaumbele kinachostahiki swala la kuzisikiliza kesi haraka haraka. Msikubali kirahisi kubadilisha au kubadilisha mahakimu au kubadilisha tarehe za kusikiliza kesi, kwa sababu hilo nalo ni moja ambalo linafanya kesi zichelewe. Zaidi ya hapo, nakuomba sana jaji mkuu na jaji kiongozi, sasa hivi najua kuna kaimu jaji kiongozi, lakini si muda mrefu mtakuwa na jaji kiongozi,